Kwa mkataba na permanent secretary wa housing na pia tutaweka mkataba na National Housing Corporation hii Jumatatu asubuhi kuhusu maneno ya mchanga. Tunajua Mbeere North iko na mchanga mingi na ndiyo ina supply mchanga kwa project of authority. Rais aliamurisha PS ya kwamba wale ambao wanauzika katika mambo ya sand harvesting pale Mbeere waweze kunufaika katika mpango wa serikali wa National Housing. Na ndiyo maana tunaweka mkataba hii Jumatatu na National Housing Corporation pamoja na PS ili vijana ambao wako katika biashara ya mchanga pale Mbeere North wataweza kuuza mchanga kwa bei nafuu, kwa bei ambayo ni nzuri katika project ya National Housing Corporation ambayo iko pale Meru, na ile nyingine iko Kirinyaga, na ile nyingine iko hapa Embu. Na hayo ni kwa manufaa ya wakaaji na wale ambao wanafanya kazi ya mchanga, ili vijana wetu wale wako pale masinani waweze kupata pesa katika mfuko wao. Na hiyo ndio wito wa rais wetu William Samoei.